Musanga alire. Bwana Yesu asifiwe. Ebu mnisalimie hivyo hewani, Bwana Yesu asifiwe. Basi ingia kwa hayo mawili, mimi nitasema amen. Asante sana rais wetu, nasema karibu. Deni, ya kwamba unga haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Itapungua tukienda shambani gani? Si story ndio hiyo? So mimi nawashukuru sana. Leo mimi nimefika hapa. Hawa wananchi, vijana wa hapa wa kijiji hapa, wakuje saa 10 hapo. Jenga ICT hub. Akisha jenga na tumebadilisha sheria ya CDF. Na mimi mwenyewe nimesign sheria mpya ya CDF ambayo niko hapa kesho kutwa, niko hapa mpaka Jumapili, niko hapa naangaika hapa na nyinyi. Tumeelewana? Yeah. Bado kuna sehemu nyingi haijafikiwa na stima. Si namna hiyo? Na juzi nyinyi mliona pale katika State House nimesign kandarasi na kampuni 27. Kati ya hiyo kampuni 27 kuna tatu ambayo itakuja kutengeneza mambo ya stima hapa Bungoma. Mimi nimesukumana na wabunge hawa, tumekubaliana, tumepata pesa bilioni 27 na tunataka kuunganisha wa Kenya 1,300 na tayari kandarasi tumetoa. Sasa hawa wabunge wenu watafuatana na mimi waendeshane na wizara yangu ya wizara ya kawi ama ya energy, ndio tujue ni sehemu gani bado imekwama stima. Unajua hiyo program ya last mile connectivity ilikuwa imekwama. Sasa nimeikwamua na nimetafuta pesa kutoka hapa na pale, mpaka imepatikana. Awamu ya kwanza tumepata 27 billion. Awamu ya pili karibu tunamalizia ni bilioni 25. Ili tuweze kuunganisha 600,000 Kenyans in the next 2.5 years katika mambo ya huduma ya stima ya last mile. Kila mtu akuwe na stima kwake, unacharge simu yako na unasonga mbele. So kila ward tunajenga ICT hub. Akisha jenga na tumebadilisha sheria ya CDF. Na mimi mwenyewe nimesign sheria mpya ya CDF ambayo itawezesha hazina ya CDF kujenga ICT hub kwa kila ward katika Republic of Kenya. Ndio tupange hawa vijana wengi ambao hawana ajira, hawa vijana wapate mahali ya kufanya kazi kupitia mtandao. Nimeongea na nchi yote duniani. Saa hii tunaongea na nchi 19 ambayo wako na nafasi ya ajira. Tuna sign kitu inaitwa bilateral labor agreement. Ili tuhakikishe ya kwamba nafasi inapatikana kwa vijana wa Kenya, waweze kupata kazi, ndio kila mtu aweze kuwa na mapato. Ile pesa mfukoni tulisema iwe ni pesa mfukoni kwa kweli. Lakini tumelete hiyo function hapa kwa sababu tunataka kuweka Kenya pamoja. Tunataka wale wa kutoka Mombasa wakuje hapa waone kuna Bungoma na ni Kenya na kuna wa Kenya na ni watu wazuri. Si ndio? Nyinyi pia mtoke huku, muende Nyeri, muende Eldoret, muende Kwale, mjue kuna wa Kenya huko na ni watu wazuri. Ndio tuweze kujenga taifa moja ya Wakenya wote. Tumesema hatutaki siasa tena ya ukabila na kugawanya watu. Tunataka kuunganisha Kenya ikue moja. Kwa sababu sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mungu hajakosea kutuweka Kenya. Si ndio jameni? Ile kazi kubwa nataka tufanye. Na nawauliza hawa ndugu zangu viongozi kwa heshima kubwa. Tuungane, tuunganishe wa Kenya na tupambane na ile changamoto iko katika taifa letu. Tukisimama pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Kutengana, hata huyu jamaa ameelewa, anasema ni udhaifu. Tumekubaliana na wale watu wa Marekani mambo ya kupanga ajira ya vijana wetu wa Kenya. Wale watakaoenda Marekani wataenda Marekani kufanya kazi. Wale hawaendi Marekani, makampuni ya Marekani itakuja hapa Kenya. Wakuje, tumewawekea special economic zone 5, 6 mpya.
wakuja waweke kampuni hapa, wauze mali yao Marekani, na niliongea na rais wa Marekani, tukakubaliana, watarudisha ile soko ambayo inaitwa Africa Growth and Opportunities Act, ile inaitwa AGOA, ambayo inatupatia nafasi ya kuuza bidhaa kutoka Kenya, products kutoka Kenya, duty free, quota free, kwa soko ya Marekani. Ndio tupange ajira hapa ya vijana hawa, na tuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tumekubaliana jameni? Tafadhali. For milk, also we have water, we have juice. Oh, water and juice as well? Yes. Okay. Yeah. And so what additionally are you